Operesheni ya rais wa Marekani Donald Trump ya Epic Fury ni kampeni ya shinikizo la kiuchumi, anasema kamanda mkuu wa jeshi la Marekani Dan Kane. Operesheni ya ghadhabu ya kiuchumi ilianza kwa kuzingirwa kwa bandari za Iran kwenye mlango wa bahari wa Hormuz kabla ya kupanuka hadi kwenye meli zinazotoa msaada kwa serikali ya Iran katika maji ya kimataifa. Marekani imeanzisha awamu mpya ya vita vyake vya Iran ili kuzuia na kukamata meli zinazojaribu kuvunja kizuizi chake kwa meli za Iran au kutoa msaada wa nyenzo kwa serikali katika kampeni ya shinikizo inayoitwa Operesheni ya kiuchumi ya ghadhabu, kama ilivyoelezwa katika ripoti ya Wall Street Journal mnamo Jumatano. Operesheni ya hasira ya kiuchumi ilianza kuzingira kikamilifu bandari za Iran, huku Marekani ikitumia vikosi vya majini na ndege kutekeleza hatua hiyo. Ilitangazwa na waziri wa ulinzi Pete Hegseth wiki iliyopita katika mkutano na waandishi wa habari wa Pentagon na mwenyekiti wa wakuu wa pamoja wa wafanyakazi Jenerali Dan Kane. Meli zinazojaribu kukwepa kizuizi huwasiliana na vikosi vya Marekani, na ikiwa wafanyakazi hawatatii maagizo, meli hiyo inalemazwa na kupandishwa, ripoti imeeleza. Marekani ilifanya operesheni kama hiyo siku ya Jumapili, ikiingia kwenye meli ya mafuta yenye bendera ya Iran ya Toska, kulingana na Wall Street Journal. Toska ilikuwa imebeba takribani mapipa milioni 2 ya mafuta ya Iran kutoka katika kisiwa cha Kharg ilipojaribu kuvunja kizuizi. Operesheni hiyo ilipanuka hivi karibuni zaidi ya mlango wa bahari wa Hormuz hadi kwenye meli zinazotoa msaada kwa serikali ya Iran, huku Marekani ikifanya kuzuia baharini na kupanda sawa na meli isiyokuwa na utaifa iliyokuwa imefungwa kwa shughuli za magendo ya Iran katika eneo la Indo-Pacific. Kwa hivyo mpango wa sasa wa Marekani ni kuharibu uchumi wa Iran kutokana na operesheni ya sasa ya Epic Fury, ambapo wamezuia mlango wa bahari Hormuz, hasa kuhakikisha kwamba meli za mafuta na gesi za Iran haziwezi kupita katika eneo hilo kutoka katika bandari zao. Pentagon ilitangaza Jumanne kwamba meli ya Tiffany ilinaswa na Indo-PACOM ya Marekani, ambayo inawajibika kwa bahari ya Hindi na Pacific na maeneo jirani. Hasira ya kiuchumi inaweza kufanana na operesheni za Marekani dhidi ya Venezuela. Wall Street Journal ilisema kwamba upanuzi huu una uwezo wa kufanana na operesheni za awali za Marekani zinazolenga meli za giza zinazounganishwa na Venezuela, wakati ambapo meli katika bahari Atlantic, bahari ya Hindi na Caribbean zilikamatwa vilevile. Idara ya ulinzi ya Marekani imesema kwamba Wizara ya mambo ya nje na idara ya hazina zinafanya kazi pamoja kuhusu ghadhabu ya kiuchumi. Ikulu ya White House iliambia Wall Street Journal, ikitoa shinikizo la kiuchumi kwa Iran wakati mazungumzo ya kusitisha mapigano kati ya Marekani na Iran yakiendelea. Vikwazo vya kiuchumi vilianzishwa na idara ya hazina vikiambatana na kuzingirwa na kukamata meli zenye uhusiano na Iran vinalenga kukataa uwezo wa Iran wa kuuza mafuta nje ya nchi kama njia ya kufadhili juhudi zake za vita, Wall Street Journal ilibainisha. Ripoti tofauti na ya Wall Street Journal ilibainisha kuwa operesheni hiyo inaweza kugharimu dola milioni 400 kwa siku kulingana na baadhi ya makadirio. Rais wa Marekani Donald Trump ana matumaini kwamba kampeni ya shinikizo itasaidia kuwezesha makubaliano ambapo wa Iran watalazimika kukubali kile ambacho Marekani inataka wakati huu, ikulu ya White House iliongeza. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo, ni kile ambacho kimeelezwa na mkuu wa jeshi la Marekani Dan Kane, ambaye amesema kwamba moja kati ya jambo ambalo rais wa Marekani analifanya katika operesheni ya Epic Fury kwa wakati huu ni kuhakikisha wanazuia uchumi wa Iran, na mpango wao zaidi ni kwamba wanaitaka Iran ifikie hatua ikubaliane na mipango ya rais wa Marekani Donald Trump katika kumaliza vita. Lakini jambo kubwa ambalo wakati huu litatazamwa zaidi na Marekani, ikiwa Iran itakubali, ni kwamba wa Iran watatakiwa kukubaliana na uondoaji wa uranium iliyorutubishwa kupelekwa nchini Marekani, kadhalika mlango wa Hormuz kuwa chini ya Marekani. Ndicho ambacho Marekani inataka kwa sasa. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini ni kusihi usisahau kulike, kucomment, kadhalika kusubscribe channel yetu hii upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Naitwa